Na sasa nini mambo? Akasema toka sasa hivi mko uko na psych. Nini sasa unakaa hivi? Imagine baby nimepigiwa shule na besti yangu ananiambia venye nimetoka TV na gas cooker yangu inaisha. Ati gas cooker inaisha? Mm. Wewe nikuulize, ukitoka shule uko na jua unakuja kwa banga au unakuja date? What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?